Mimi sijui. Mimi nimejipata katika janga. Sijui nani naweza amini, sijui ni nani ananipiga, lakini mimi nawaambia nimekuwa nikiishi kwa nyumba Karen zaidi ya miaka 10. Niko na vyeti vya kuniruhusu kukaa ndani ya nyumba. Hi guys, hope you're doing well. We are here with chairman mwenyewe Ringtone. We all saw the incidents that happened. Tukaona chairman ameshikwa, lakini yuko hapa leo, tutakuwa tukipiga story naye kidogo, atuambie imekuaje. Anyway, Ringtone, uko vipi? Mimi niko salama. Nashukuru Mungu kwa sababu niko hai leo. Ilibaki kidogo sana ni kufe. Unajua ujuangi ukitoka kwa nyumba yako siku ya kufa. Lakini ilikuwa kidogo nife kwangu. Karibu niuliwe kwa boma mahali, yani kwangu mahali naishi. So ni hivyo. So sijui kama umeniuliza swali ni explain kenye kilifanyika ama utuambie ni nini ilifanyika ile siku hadi ukashikwa. Yeah, we only saw the news that you've been arrested. Sasa kenye kimefanyika ni kwamba mimi nilipigiwa simu na wafanyakazi wangu Karen. Nikaambiwa kuna watu wamevunja gate, wameingia ndani na wameanza kufanya sherehe kwa garden. So wakati nilipigiwa basi na mimi naye nikaenda Karen. Kufika Karen then nikapata wapangaji wangu. Kwa hiyo nyumba yangu ya Karen niko na wapangaji. Nikapata wapangaji na majirani wanapigana na hao watu ambao walikuwa wamevamia hapo. So kutoka pale maaskari wakakuja, alafu wakatushika sisi wenye ni wakaaji wa hapo. Especially walikuwa na target mimi. So nikashikwa kwangu na nikapelekwa station na nikashtakiwa kwa kuharibu mali yangu ambayo nimenunua na pesa yangu. So lakini kwa sababu najua hakuna panya mwerevu kwa mtego. Mtego ukipangwa na au kuwa wakati mtego unasetiwa utajipata umeingia kwa mtego. So nataka tu kusema kwamba nimeweza kudhulumiwa mali yangu, mahali ninaishi. Hiyo boma hata Kioko hayuko hapa. Ni mahali hata Nicholas Kioko ashawahi kuja akafanya sherehe yake. Kuna wale vijana wale walikuwa kwa street wale Gadhimito washai shoot hapo. Watu wengi sana kwa industry wamekaa hapo. Ni nyumba ambayo mimi naishi na pia naifanya kama guest house. Saa hii vile tunavyoongea wale watu ambao walikuja ni foreigners. Ni watu wa nje, ni watu kutoka nje ya nchi, kutoka Southern Sudan. Wamekuja wakafanya hivyo na mpaka sasa hivi serikali haijawachukulia hatua. Mimi Mkenya ndio nimechukuliwa hatua. Nashangaa kama mimi ni mkimbizi katika hii nchi ama rudisha bana. Rudisha. Mahali naishi Karen nilivamiwa Friday. Watu walionivamia walikuwa wamejipanga, wamenitoa kwa nyumba, nimelala weekend mzima ndani ya jela. Na saa hii wale ambao wamevamia nyumba yangu wanalala kwa kitanda yangu, wanapika na sufuria zangu, wanaangalia TV yangu, na nguo zangu zile ziko ndani. Niko sure maybe wanavaa nguo zangu. Na niko hapa ni kama Mkenya, ni kama yani niko nchi, ni kama najisikia ni kama niko Sudan, nafanywa na wa Sudan because Wakenya wamekuwa wakifanywa hivyo. Nimekuwa nikiona Wakenya wanaenda Southern Sudan, wanafungua mabiashara, alafu ikishashika biashara wanafukuzwa, wanakuja Kenya. Sasa naona huo ugaidi ni kama ndio huo nimefanywa kwetu. Watu wamenitoa mahali mimi naishi na saa hii wao ndio wanaishi. So mimi nasema tu Mungu atanisaidia. Unajua ubaya wa sometimes hapa kwetu Kenya hatutakiani mema. Kuna watu ambao wale watu ambao walipanga, wali create narrative na waliweza ku create waseme Ringtone amevamia kwa boma ya wenyewe. Lakini Ringtone mimi hapana wazimu. Ringtone mimi hapana kichaa. Ringtone mimi ni naogopa Mungu, naogopa sheria, najua sheria. So siwezi fanya eti niende nivamie kwa wenyewe. Ni wao walirusha message mbele kwa sababu hii ni public figure, wakataka iende viral kwamba Ringtone amevamia kwa wenyewe. Lakini uzuri ni kwamba kati ya nyinyi pia media nyinyi mko hapa,
Hata watu wa Standard Group washaifanyia bash hapo. Nimenikwambia watu wengi sana, wasanii wameshoot hapo. Tumekuwa tukirun studio hapo inaitwa Still Alive Records. Mimi mwenyewe baada ya Still Alive kuhama hapo, niko na studio yangu. Hao watu wakati wamevunja, wameondoka na mavitu za studio, wameondoka na mavitu zangu zingine. So nataka kusema tu, mimi sijui message itafikia nani, lakini mimi sasa naogopa na hofia maisha yangu, na watu wamecreate perception juu yangu ni kama mimi ni mgaidi, lakini mimi ndio nimedhulumiwa. Mimi mtoto wa Kenya, niko kwetu kwa nchi yangu. Watu wametoka nje ya nchi, wamekuja wakatumia pesa Kenya kuninyanyasa. So chairman, ukitoka ndani, after ulitoka ndani ulinyamaza kabisa, na watu walikuwa wanauliza labda uliambiwa usizungumze, ukaambiwa ukizungumza labda utarudishwa tena, ama kulikuwa vipi? The moment ulitoka ndani ulienda silent. Nimetoka ndani kama nimetishiwa. Mimi ni Mkenya, niko Kenya kwetu, nimefanywa madhambi. So sikutaka kuongea kwa sababu naona hakuna mtu mwenye ambaza anaweza nielewa. Naona watu wamecreate perception kwamba mimi ni mgaidi, na nyumba nimekuwa nikiishi, nguo zangu ziko hapo, viti zangu ziko vitanda, nalala mahali naishi, na post videos ukiangalia kwa social media zangu, ni mahali nimekuwa nikiishi. Lakini kwa sababu ya ugaidi watu wamenifanyia madhambi yote. Mimi hakuna kitu naweza fanya. Mimi sikuona baba yangu. Mimi ni yatima. Mimi ni kijana ambaye nimejilea, nimefika hapa bila kuona baba yangu. Lakini sijui kama hii nchi iko na sheria. Kama hii nchi iko na sheria, sijui nani ataona kilio changu na aweze kuingilia hii maneno, kwa sababu nimedhulumiwa Kenya. Hata ikakuwa mimi ni mpangaji. Mpangaji si yako na sheria venye natoa mtu kwa nyumba. Sheria si inasema venye unaweza toa mtu kwa nyumba kama anapanga, tuseme ni mpangaji wa nyumba. Basi mimi, kwani mimi ni mhalifu? Nimefanya nini? Ni sawa. Mungu anisaidie wale wa Kenya mafans, wale watu ambao wananipenda, ama wale wangejali kunisikiliza kama binadamu, kama mtu. Nawaambia mniombe. Na kama kuna vile unaweza nisaidia, unisaidie. Lakini nimetolewa kwa nyumba Karen, mahali nimekuwa nikiishi zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikikaa kwa hiyo nyumba zaidi ya miaka 10. Nimeshtakiwa, nimevunja mali yangu. Eti nimefanya malicious damage ya mali yangu, nimenunua na pesa yangu. Sijioni kama Mkenya. Okay, maybe to ask chairman, after this story ilitokea kwa mtandao, there were rumors that it is associated with you and land grabbing, and you are aware that this is not the first time kusikia Ringtone akiambiwa kuwa ni mtu ambaye ana grab lands za watu wengine. Pengine, what can you say about that? Watu wanapenda kuonea watu. Hii nchi iko na maaskari, hii nchi iko na CID, hii nchi iko na court. Hakuna mtu ameenda amesema nimechukua kitu yake. Si ni watu wako tu na wivu, wanasikia, wanajiuliza wewe ni yatima, umetoka, baba yako ni nani? Yani watu wanaona kama baba yako hauna baba mwenye anajulikana, ufai kuwa na kitu. Mtu anafaa kujiuliza umefikaje hapo. Mtu akuja akuulize, because nikitaka kukuambia nimepata kitu fulani namna gani, unless ukuje nikuambie, si lazima nitangaze in public, niambie kila mtu nimefanya ama nikapata pesa fulani. Lakini vitu zote ambazo niko nazo kwa maisha yangu nimezipata halali, nimezipata kupitia sheria, nimezipata kupitia jasho yangu, nimezipata kupitia maombi, nimezipata kutoka baraka za Mungu. Mimi siwezi iba kitu ya mtu. Mimi najua, mimi naogopa Mungu. Siwezi iba kitu ya mtu. Mtu atokea aseme nimeiba kitu yake, atokee. Kwa hivyo hakuna shamba yoyote ushawahi kuiba. Na hizi rumors kutoka wapi? Rumors zinatoka watu ambao wanakuchukia, wanataka tu kusema maneno. Alafu hii town ya Kenya, nimekuambia watu wakitaka kukupangia wanakupangia. Wanakupangia, hata unaweza wekewa madawa, unaweza wekewa mabunduki, ukipangiwa umepangiwa. Sasa nimetoka ndani nikajiuliza, ninyamaze ama nisinyamaze? Kwa sababu nisipoongea watu wanafikiri ni ukweli Ringtone alivamia kwa wenyewe. But ukweli ni kwamba Ringtone amevamiwa kwake. Kwangu mahali nimeishi more than 10 years. Nimevamiwa kwangu, lakini sasa mko hapa mnaniuliza Ringtone eti umevamia kwa wenyewe. Kwangu, mimi mwenyewe mmekuja mmefanya machati, nimekuja hapo kwangu. Mnajua ni kwangu kweli. Na nituko Kenya. So after ulitoka ndani, umerudi kwako kwa ile nyumba ama sasa unakaa wapi? Nimetishiwa, nimeambiwa ukikuja hapo utauliwa. So mimi nimeogopa kuuliwa kwa sababu nilivamiwa nikapigwa, na sasa nikaona sitaki kuuliwa, nataka kupumua. Okay, maybe to ask, do you have the right documents that proves that you are the owner? Mimi niko na stakabadhi za kuniruhusu kukaa ndani ya nyumba.
niko na stakabadhi za kuniruhusu kuishi ndani ya nyumba. Hivyo nitasema kufikia hapo full stop. Ukiwa pale ndani, most of the time when an artist amearestiwa, unakuanga one of the people wenye wanaendanga kumwangalia pale ndani, wanafuatilia kutini, but unfortunately hatukuona msanii yoyote ambaye alikuja kukutembelea. Kuna yeyote ambaye alikuja? Hapana, wasanii wamekuwa na mimi. Wasanii wamekuwa na mimi. Wamekuwa tu na mimi. Wasanii wote hakuna wasanii hawajakuwa na mimi. Wasanii wamekuwa tu na mimi. Kwa simu ama walifika pale? Sitaweza kukuambia zaidi. Wasanii wamekuwa tu na mimi. Si ni watu wazima, niseme tu wasanii wamekuwa na mimi. Watu wamejaribu kurusha uongo kwamba Ringtone ameiba kwa wenyewe, amefanya nini, but ukweli wale ambao wamekuja, wasanii karibu wote wamekuja kwa hiyo nyumba, wakanikuta, wakanipata, wakakaa na mimi, tukakula, tukafanya nini. So wasanii wamekuwa tu na mimi. Labda venye umetoka ndani, kesi imeisha ama uliambiwa kesi inaendelea? Kesi inaendelea. Kesi inaendelea. Ni ile tu nataka tu kuambia mkuu wa mashtaka DPP ajue kwamba mimi nimevurushwa kwa nyumba na wakora ambao wanajaribu kucreate narrative kwamba mimi nimeenda kwao. Lakini kuna pattern, kuna proof ya miaka yote, na ni nyumba ambayo niko mpaka na wapangaji. Yaani nimesublet. Si mimi peke yangu niko hapo, niko na ma student wameibiwa ma laptop. Hao watu walikuja, walivunja, wakaingia ndio kaibia ma laptop. Niko na mpangaji Mchinese ambaye TV yake imeenda, laptop yake imeenda. Niko na watu, siishi peke yangu hapo ndani. Naishi mimi na niko na wapangaji 7. Hao wapangaji 7 wameibiwa vitu zao. Na ni wapangaji wenyewe ni watu wako available, mtawaona wakati ikifika kama ni kotini ama lakini wapo. Tumedhurumiwa, lakini ni sawa. Sasa tukiongea who is behind all this? Mimi sijui. Mimi nimejipata katika janga. Sijui nani naweza amini, sijui ni nani ananipiga, lakini mimi nawaambia nimekuwa nikiishi kwa nyumba Karen zaidi ya miaka 10. Niko na vyeti vya kuniruhusu kukaa ndani ya nyumba na nimevamiwa. Watu sasa wanavaa maybe nguo zangu, wanalala kwa vitanda zangu, wanapika so mimi ile tunahofia maisha, sijui nitafanyaje. So nimeiachia Mungu na sheria ichukue mkono. Hivi sasa tukiongea, so Ringtone is homeless, huna mali pa kuishi? Naweza sema niko semi homeless, lakini niko na nyumba nyingine. Lakini nimenyang'anywa nyumba mahali nimekuwa nikikaa. Pia sitaki kuweka hadharani sana, nikisema tu kiutu. Sitaki, si vizuri kama msanii pia uweke maisha yako yote hadharani, because watu hawakutaki. Watu si eti kwa kutangaza, nikitangaza maisha yangu ni ya kifahari, watu wanakasirika, watu wanakuona unaringa. So mimi naweza sema tu tuongelee jambo kwamba nimefurushwa kwa nyumba yangu mahali nimekuwa nikikaa kwa miaka zaidi ya 10. Niko na vitu nini ya kuniruhusu kukaa pale, halafu nimetolewa tu bila kutumia sheria. Kwa yale ambayo unayapitia, kisa hadi wakati unatoa machozi, ni kama unapitia kile kitu ambacho wewe mwenyewe umeshindwa kujicontrol yourself. Lakini sasa, which plans do you have after umetoka hapo kwenye polisi, na umesema kwamba umetishiwa maisha? Umeandika kwenye kituo cha polisi kwamba umetishiwa maisha, apart from wao kusema kwamba uliingia kwenye nyumba ya mtu. Nitaenda kituo gani ya polisi na mapolisi ndio walitumika? Sasa mimi sijui kenye ya kufanya. Si nimekuja tu niseme wale wa Kenya milioni 50 wananisikia, wasikie kuna Mkenya ambaye hajavunja kuingia kwa nyumba, amekuwa kukaa nyumba zaidi ya miaka 10, leo amefurushwa, watu wamechukua mali zake, watu wanakaa kwake, watu wanaishi kwake, wanalala kwa kitanda yake. Hivyo tu, mimi sijui yule mtu wa kunisikia. Nimesema tu kupitia hizi vyombo vya habari ambavyo mmeniwekea microphone, mwenye atanisikia anisikie. Na ni hivyo tu. Mimi nimefika mahali sasa sijui nani ananipenda, nani anipendi. Sijui nani adui yangu na nani rafiki yangu. Mimi ile rafiki wenye najua ni nimebaki tu naye peke yake ni Mungu. Na mimi nimemwambia mimi ni yatima. Mimi si kuona baba yangu. Mimi ni mtu nimekula kwa pipa. Nimefika hapa. Sasa sina relative wa nguvu. Mimi sijui mimi sijui. So nataka tu kuacha. Mimi sitaki mambo mingi, nishawaambia. Ningekuwa na baba yangu wako na nguvu, ningekuwa na relative ambao wako na nguvu na uwezo, singefanywa kenye nimefanywa. Maybe ningetoka pia kwa jamii ambayo jamii ambayo maybe watu wanapenda watu wao. Mimi sijui, ningekuwa pia natoka inchi ambayo watu wanafuata sheria ama watu wanapendana. Mtu angenisaidia.
Lakini saa hii mimi sitaki kusema niko na nguvu yoyote. Mimi sina nguvu, sina relative, mimi sina rafiki, niko na rafiki mmoja mwenye naamini anaweza nisaidia. Na maybe anaweza kuuza mtu, ni Mungu peke yake, na tuachie hapo. Mimi nimemaliza, mbarikiwe. Acha nikuulize swali ya mwisho Chairman. After all that, kuna wimbo umetoa inaongelea msamaha na kuna watu wamezungumza sana mambo mengi kuhusu hiyo story ilitokea. Labda uko tayari kusamea wale watu ambao wamekukosea, because tukiangalia wimbo unazungumzia msamaha. Are you ready to forgive everyone mwenye amekukosea? Mimi nimewasamea, ni mali yangu, nimekuambia. Vile tunaongea saa hii watu wako kwa nyumba yenye nimekuwa nikikaa zaidi ya miaka 10 wanalalia vitu zangu. Hivyo. Okay, apart from Chairman kukuwa associated na kuwa pengine umeiba shamba, issues za land. Eve, nataka nikuonye usiseme hivyo kwa sababu unanikwaza, naanza kuona ni kama nimesimama next na adui wangu. Eve, watu wanasemanga vitu mingi town. So juu ya watu uko na thibitisho. Kama una thibitisho usiniulize swali kama hiyo wakati mimi naumwa na moyo. Sawa, so mimi sitaki kuaddress rumors. Mmeniita niweze kuambia kenye kimefanyika. Nataka kuachia hapo. Mbarikiwe. Wimbo inasemekana pia ulikuwa umeiba. Kasipul alisema hivyo. Kasipul ni wazimu, so mimi sitaki kuongelea mambo ya Kasipul. Kasipul ni wazimu wa town. Wakati mwingine anasema vitu za ukweli, wakati mwingine anasema vitu za uongo, kuna wakati mwingine ana behave kama binadamu mzuri, wakati mwingine ana behave kama mtu ambaye anachukia kila mtu. So mimi sitaki kusema. Mimi nilivyo, nimetoka niweze kuongea. Wakenya waweze wale ambao wangejali kunisikia, wengi hawatataka kusikia, lakini wale wangejali kunisikia, wanisikie na hata waende kwa social media zangu. Waangalie ile nyumba inasemekana nili break in. Ni nyumba nimekuwa nikipost kwa miaka mingi sana kwa social media zangu, nikiwa naamka na host wasanii na host nani ni hapo. Period. Mungu awabariki na mniombe. Sijui cha kufanya. Asanteni.